kitu gani shai kushika mbaya ama ni kitu gani shai pitia mbaya katika pranks? Okay, one I can say ni vitu nyingi zimetokea. Nimekuambia challenges ni nyingi pale kwa barabara juu. Sisi kazi yetu ya prank tunafanya kwa barabara ama nje ya nyumba. Tuwezi fanyia kwa nyumba. Out, any place outside. So nimepatana. Boom, why people, my good people, how are you doing? Mwendeleaji, asante sana kwa wale wamesubscribe ndani ya Waweru TV. Nafanya hivi, kama uja subscribe, please consider subscription. Enda pale, piga hiyo click ya subscription, alafu ukuwa umesubscribe ndani ya Waweru TV. Ndio tukipiga kitu safi, unaweza kuipata pale ndani. In the meantime, basi siku ya leo tumeingia mtaa wa Mlolongo. Tuko mtaa wa Mlolongo, tukuje kumpata na msanii moja tajika, ama ukipenda RICK TV. Tunataka kujua zile vitu yao upiga, azile prank yao upiga, ni za kweli ama ni za rongo. Karibu nani RICK TV, mambo vipi, jitambulishe kwa jina. Niko fresh kabisa, kwanza kabisa. Uh-huh. Kwa majina naitwa Eric. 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 Uh-huh. Lakini ukitaka kujua sana ni RICK BE TV, ama pia Spanner Boy. Spanner Boy, tuko naye ndani ya nyumba, tunataka kujua kweli zile zile prank zake. Zukwa za ukweli ama ni za rongo? Zile prank zako unapiga sana sana, unapigia mtaa gani sana sana? Okay, wacha nianzie mahali. Uh-huh. Kwanza unasema unataka kujua ni za urongo ama ni za ukweli. Uh-huh. We just be creative. Uh-huh. Nataka ujue kitu ya kwanza. Uh-huh. So hakuna kitu tunafanya uongo. Uh-huh. Tunalete content. Uh-huh. So kwanza na kutahadhari, wacha kusema urongo ama ukweli. Uh-huh. Ni ukweli. Zile prank zao ukua ni za kweli. Ushaipata msichana labda na ukabeba ukaenda naye kwa nyumba? Hapana. Sijafika hiyo, sijafika huko. Unajua tuko kazi, ile ni kazi. Yeye ni kama venye wewe una mtu mwingine anaamka anaenda ofisi. Uh-huh. Unaona? Mtu mwingine anaamka anafanya kitu kingine. Uh-huh. So hata sisi watu wengine wakiamka wakienda ofisi, sisi na sisi tunaamka tunachukua kamera, tunatafuta content. Ni kitu gani ishaifanyika kitu yani ishaifanyika ukipiga zile prank zako labda ikakuuma sana? Okay, wacha nikwambie, si mara yote tunaendanga kwa set ama kwa barabara tunapata watu. Saa nyingine inakauka. Hata jana nilienda ikakauka. Nowadays unaona napiga prank za usiku. Uh-huh. Okay, for the first day ndo tuanze kupiga hizi prank za usiku. Si ati tulikuwa tumeplan. Uh-huh. Ili happen tumeenda kushoot, gari iko set, kila kitu iko set. Nishafanya mpaka introduction, sasa nataka kuweka gari mahali ndo tuanze kushika wale magold digger. Uh-huh. Ikatoboka, ikaanza kumwaga, I think is ni sijui kuna kitu ilianza kumwaga gari huko chini. Ni insurance ina nini? Si insurance bana. Kuna sijui ni CC ama ni nini. Uh-huh. Ikatoboka. Uh-huh. Ako ka pipe ka CC ikatoboka. Uh-huh. Ile Subaru tunafanyanga nayo. Uh-huh. So unajua pale tumeanza kukimbia petrol station. Uh-huh. Mara inataka 1500. Uh-huh. Gari yenyewe ni inataka sijui nini service nini. Ile kitu shei kufanyikia labda pale kwa skit ama kitu shei kufanyikia kitu ambacho ukasema hii kitu kwanza leo imenigonga zaidi ama imekuumiza zaidi, ni kitu gani shei kufanyikia mbaya yani kwa script kwa ama kwa set? Okay, Waweru, sita kuambia kitu, ni vitu mingi zimenitokezea, yani zimehappen pale tukishoot. Unajua nimekuambia one, hii ni mali tunaenda kutafuta watu. Hakuna mtu tuko na deni na yeye ati tu ufika hapo, hakuna mtu tumezikizana na yeye. Pia gari, saa zingine mnatuona na gari si zote ni zangu. Magari zingine ni za best yangu. So utaplan na mtu akwambie kesho kujeni mshoot saa 9. Saa 9 yenyewe ako off. Hayuko. Mshaa set, mtu wangu wa kamera ashafika, mimi mwenyewe nishafika. Hayuko. My good people, tunaendelea kupiga na hiyo story hapa. Jamaa wetu tunajulikana kama vile Spanner Boy, ama ukipenda Eric, ama ukipenda RICK BE TV, ama ukipenda jamaa la towel. Yeah. Unakumbuka? Tambea bana. Yeah. Unakumbuka? Lakini niliendaje by the way kwa pale kwenye towel? Si nilielezea. Yeah. Nilielezea kwa Tumbili TV. Nilielezea na Tumbili TV. Yeah, nilielezea. Tuko naye hapa jamaa wa Baba Pranks, ama ukipenda Spanner Boy, tuko naye ndani ya nyumba, ukipenda Eric, tu Eric tuko naye ndani ya nyumba. Anaendelea kumuuliza ni challenge gani anapata pale kwenye pranks. Jamaa kupiga prank moja wote prank zake. Kibia pale kwa YouTube yake uangalie RICK BE TV. Tuko naendelea kupiga story. Ulikuwa unasema kitu gani shai kushika mbaya ama ni kitu gani shai pitia mbaya katika pranks? Okay, one I can say ni vitu nyingi zimetokea. Nimekuambia challenges ni nyingi pale kwa barabara juu. Sisi kazi yetu ya prank tunafanya kwa barabara ama nje ya nyumba. Tuwezi fanyia kwa nyumba. Out, any place outside. So nimepatana na mingi sana. For example, unaweza pata magari zenye si utumia, si zetu. Zote si zetu. So unaweza pata kama wewe umeniazima gari yako leo, umeniambia saa 9, bro kuja tumia gari yangu kushoot. Nikifika uko mteja huko, gari haiko, unaona? Na sasa hiyo nimeita kamera, my videographer amekuja pia na my team pia, na kwanga na team yenyewe tunaenda nayo. Sumeona hapo tumewesti bure. Yeah.
Lakini kama kuna kitu ili niuma sana, kuna a day we went to shoot at Thika Road hapo saidi ya Juja. So tumefika set, nichafanya intro ya show, tunagoja za madem. Gari ikatoboka hapo ka ako kanini ka pipe ka ATF. So after there unajua mwezi endelea na shoot. Nikuimbiza mtafute mechanic, kukimbia kule na kule sijui mpeleke gari kwa petrol station, mkatafute hiyo CC, hiyo ATF. Na tena hii gari ni Subaru. So ATF yake ni special. Kukimbilia pikipiki. So it went like 3 hours. Ikafika kitu saa moja bado tuja shoot. Unajua hizi harakisha mechanic lazima umpeleke pole pole. Sasa mimi ni mtu mmoja na nikiwa nimeplan kitu lazima ifanyike. So I said lazima to shoot hiyo day. It happen kuna mali kuna light. Unajua hizi street light. Yeah. So my videographer na mimi si kwa creative tukasema mbona tusiende kushoot usiku, tutege watu wenye wanatoka job ama wenye wanaenda stare, hatuwezi kosa mtu. So that's why bro unaona siku hizi tukishoot usiku. Yeah, tushapata content. Usiku iko poa. Nishaiona pia unashoot kwa clubs nje. Ikoaje ile kushoot kwa club? Unaweza pata labda umepata wasichana wa kuanda influence ama unapatua se kabla waingie kwa club. Not only club na shoot mpaka kwa petrol stations. Na gojea any nimesimamia ushoot any place. So mimi tunatafuta tu. Si ati kwanza kushoot na mlevi ni ngumu sana. Mimi sidhani kama nafanya na mlevi. Totally hata nikishoot club ni wale wanaingia. Si wale wanatoka. Siyazi shuti na mlevi. Nasema ukipata wale wanatoka? Wale wanatoka, utawacha. Watasumbua bana. Kuna zingine nimeona pia challenges wase, wale wasichana, wale gold diggers wale. Wanakuja wanagonga zile magari za how prankers. Ushaifanyika na kitu kama hiyo, labda amekonga gari kioo, labda amefanya nini? Okay, before waliniulia simu. I think uliona. Kuna dem nilimpea namba niweke na, nilimpea simu niweke namba yake. So after me notice prank kwa simu yangu akaigunganisha chini. So I can say hiyo ndo kitu iliniuma sana. Na kwa ile ambayo unapatia msichana 10,000 alafu kuliendaje kumpatia ile 10,000? 10,000 ilipotea. Not only that. Acha kitu moja nikwambie, niliacha kushoot mambo ya pesa juu zilikuwa zinaanguka sana. Mimi mwenyewe nikizitoa hivi, nikitoa simu, nikitoa nini zinaanguka anguka. So niliona na lose more than what I'm getting. Potelea mbali. Nikaacha. Ukaachana nayo. Umepokutoka uanze kushoot pranks, umepoteza kama hela ngapi kupea wasichana? Ama how gold diggers? I lost 10,000 plus zile za kutoka 1,000 zikianguka anguka, uncountable. Uncountable. Sante sana, tumekuwa naye mheshimiwa ndani ya nyumba, anaitwa Spanamu ukipenda Iriko. Akuna page yake pale YouTube inaitwa Rick B TV. Tunaweza kupiga story naye hapa leo ndani ya Wawero TV. Unaambia aje watu ndani ya Wawero TV? Okay, mimi kitu naweza ambia watu wote ni wazidi tu kusupport my youth kama nyinyi wenye unawafanya content. Na nyinyi muendelee kuwapea kazi tu. So hiyo ndio kitu naweza ambia watu, na make sure ume subscribe. Subscribe. Ndani ya Wawero TV. Wampigo tena zaidi. Yote 9:10 hapa ndipo. Hapa ndio nyumbani kwa umbea na uhondo. Wote. One time.